Kile tumekosa Kenya sio pesa, sio fikra, tumekosa uongozi bora. Na kwa sababu ni wakati wa uchaguzi, tukikubaliana ile tumekosa ni uongozi bora, je, tujiulize viongozi gani tutachagua ndivyo turekebishe, ndivyo wewe na mimi tupate matunda ya kuwa na county government na ya kuwa na national government. Tuache kuchezea maisha yetu, maisha ya watoto wetu na kesho yetu. Haiwezekani ati Kenya iwe imejaa wezi. Kijiji yenu kila mtu ni mwizi. Nyinyi ni wezi mko hapa? Muna uhakika? Kama kwa hivyo mnakubali kama mimi ya kwamba wezi ni wachache. Walio wengi si wezi, wanafanya kazi na mikono yao. Walio wengi hata wanasiasa sio wezi. Wezi ni wachache, lakini wako na kelele, unaweza sikia kama dunia yote. Na Kenya iko na watu wa kutosha, kiti ya juu ya urais unaweza kuchagua ambao ni waaminifu. Tuache kukaa kama watu wamekosa